wako uyaone, ya watu ndio naona. Vititi vyako mviangalia, they need to be redone. Kapua sasa, tumiguu sasa. Dada, you're so miserable, I feel sorry for you and your kids. Narudia, ukiangalia wengine yako yanafina. Mpaka mtoto wako yuko huko Instagram anatoa appreciation post for somebody else kumlea. Mama anashinda Instagram kutukana watu na kuumia na maisha ya watu, wewe. You.